So good morning guys, how are you doing today? So it's another good day and it's a beautiful day. Naweza ona kuku wetu wamekunywa maji vizuri. As you can see, hii wamemaliza, ile bado iko na maji kidogo, and then hii pia imeisha. Hii chakula, hii feeder wame drain almost yote, zile mbili ziko na. So guys, as I told you yesterday, I'm going to add one more feeder and one more drinker. So let me find a way yenye nitazieka, sababu at least ziwe ziko in order. So first nitaosha hizi drinkers, then nikishaosha drinkers here, remember tunafaa kufungua ile curtain hapo nje. Tunafaa kufungua curtain. Remember kuna hii curtain yetu, hii hapa, tunafaa kuifungua so that hewa baridi ingie vizuri. And then pia nimeona kuna moja ile wa quarantine moja amekufa, so hiyo pia nitatoa. So liter ziko sawa, ndio naona tumeweka one bag yesterday, na hiyo iko sawa, inaweza kuendelea na wao vizuri. So huyu alikuwa quarantine, alikuwa na shida ya miguu, so huyu tumempoteza. So so guys, wacha kwanza ni change kwa sababu hizi si nguo za huko ndani. So let me change quick fast, nitoe ile fast hata let me remove hiyo nini kwanza ndio ni change. So with that done, let me change very fast ndio tuendelee. Yeah guys, huyo mwenye amebaki quarantine naweza mtoa anytime kwa sababu naona miguu ziko sawa, ziko almost, walikuwa na shida ya miguu but naona yeye amezidi kuwa sawa. So anytime naweza mtoa kwa quarantine, but naona kidogo. So the switch light, kwanza hatuhitaji light sahii. Kwa si mbaya basi, kwa vile tuna planaiza kuongeza ama tuweza wacha kuongezaji, ni bado ziko sawa chakula. So instead of kuongeza another drinker, naweza ziacha hivi na chakula nitaongeza hivi. Hizi naona ziko sawa. So guys, hata hii iko na maji mingi, so wanakunywa selectively. Pia huko mwisho hawajakunywa sana, hii wamekunywa imeisha na hii imeisha. So it means hiyo maji yenye tunaweka inatosha. The problem ni wao ndio wanakunywa sehemu tofauti tofauti. Ukiweka nyingi side moja, unakuta side yenye umeweka hawajakunywa sana. So that haita tuwari sana sababu hiyo idadi ya maji basi iko sawa. So hii pia bado maji yake, but lazima tumuoshe. So guys, wacha nioshe hizi drinkers faster tuendelee. So guys, let's continue. Remember the 5 kg ilikuwa imebaki jana, kwa hiyo ndio tutaweka. So again, this one is called another
shida kwa nao na zunga kwa njia kumbe mungu that wangeza hii kwa sawa hii moja ndio tutaongeza chakula then hii kwa sawa tabu ya kwa sawa almost 20 liters. So wataendelea hivyo. Let me give you a closer look. So tuko hapa. So you can see how beautiful they look. Really beautiful. Beautiful, clean. Wako safi kabisa. So hawa bado tutaacha hapa for the time being mpaka maybe until Saturday or Sunday, ama hata akienda mpaka next week pia there's no problem. Ndio kule kubreed, remember tunawapeleka pale na nataka at least breathe kidogo. That's why sijaeka order next week Monday. Juu kama ningeeka order next week Monday, inamaanisha hawa wangekuwa sahii wanatoka tutarishe bruda. But this time tunaacha bruda kule breathe na huku pia ita breathe. So by Saturday tukiwatoa, then tutakuwa bado na almost a week ya hawa hii bruda ku breathe, so that wale pia wakitoka, wale wakule mwisho wakitoka, ndo tutakuwa tuna target kuweka huko. So since pia bado wamechelewa kidogo, so hatutakuwa na haraka ya kutoa kwa bruda. Wacha hii breed as they go step by step, at least kila banda itakuwa ime breed. So guys, like, share, subscribe. Thank you, bye bye guys, see you in the next video.